Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ambayo tunazidi kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Israel vilifanikiwa kudungua baadhi ya roketi kadhaa zilizoelekezwa magharibi mwa Galilaya mapema asubuhi leo siku ya Jumatano. Baadhi ya roketi zilizofanikiwa kupenya mfumo wa ulinzi wa anga wa makombora wa Israel zilitua katika maeneo ya wazi. Kundi la Hezbollah la Lebanon lilidai kuhusika na shambulio hilo kaskazini mwa Israel na kudai kuwa mashambulizi hayo yalitokana na vifo vya watoto watatu wa Syria katika shambulio la Israel lililolenga kijiji cha Al-Tut. Siku ya Jumanne usiku, IDF ilithibitisha kuwa ndege za kivita zilishambulia majengo ya kijeshi na miundombinu ya kundi la Hezbollah la Lebanon. Ndege za kivita za IAF pia zilishambulia majengo ya kijeshi ya Hezbollah katika maeneo ya Kfar Kila na Aita al-Shaabi kusini mwa Lebanon na miundombinu katika maeneo ya Itatron na Aita al-Shaabi kusini mwa Lebanon. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Yo.